Asante. Habari yenu? Salama sana. Salama sana. Nimeshukuru. Habari mzuri wangu. Nashukuru sana. Asante. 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 Sisi zote kama wa Kenya tunajua Narok ndipo tunaweza kupata ngano mingi, na kama wakulima wenyewe hawatakuwa na nguvu ya kupanda bado tutakuwa na shida, na hiyo ni kulazimisha sasa tukikuwa tukitoa hiyo unga kutoka nje, na wakulima wetu wanaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo nimesikia haya na tutajua vile tutaweza kusaidiana. Pia wamenieleza juu ya shida ya barabara, na mimi najua ya kwamba serikali hii ya Mwai Kibaki kazi kubwa ambayo imefanya ni katika eneo la barabara. Lakini wameniambia ya kwamba bado katika eneo hili mko na shida na barabara ile ambayo inaenda Mara, na pia barabara hii nyingine ambayo inapitia Mao kuelekea upande ya Nakuru. Na pia hiyo tunahakikishia viongozi au nawahakikishia ya kwamba tumesikia hayo au kilio hicho, na tutaweza kwenda tukae pia na wenzangu tukirudi Nairobi tuone ni kwa njia gani tunaweza kusaidia. Pia tumeongea au wamenieleza juu ya shida ya town hii ya Narok, na wamesema kwa ukweli ya kwamba Narok ni mji moja ambao unakuwa kwa kiasi kia kasi sana, na kwa hivyo mnakuanga na shida sana sana wakati ya mvua kwa sababu ya mafuriko ambayo inakuja na inaingia town, inaleta uharibifu wa mali, na wengine wamepoteza maisha yao kwa sababu ya poor drainage ya town hii. Na hiyo pia nimesikia na nimesema ni kitu na ni neno muhimu ambayo tutaweza kwenda tuangalie tujue ni kwa njia gani tunaweza kuhakikisha tumetatua hiyo shida ndio town hii iweze kuendelea kukua. Na hiyo ndio inasababisha tuseme ya kwamba sisi tuataka sana sana kuhimiza juu ya umoja wetu, juu ya focus ya uchumi wetu, kwa sababu uchumi ukiinuka sisi zote, kila Mkenya ataweza kuinuka na kuweza kujisimamia na kuendelea na mambo yake. Kwa hivyo mimi sitaki niwachokeshe na mambo mengi. Siku ya leo vile nimesema tumekuja hapa tukiandaa kuangalia miradi ya serikali. Sitaki mimi niongee siasa siku ya leo. Wakati wa siasa utafika. Na sisi tutakuwa huko katika hiyo kinyanga hiyo. Tutakuwa huko ndani. Tutasimama. Lakini siku ya leo sio siku ya kuja kuomba kura, si kweli? Siku yake itakuja. Na najua tutakuwa pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Kwa hivyo nisiwachokeshe na mengi, tuweze kuendelea. Wanadisia tuongoze, tuende tuangalie hiyo miradi. Na niwahakikishia ya kwamba mambo yale yote ambayo viongozi wametupatia, mimi nitahakikisha ya kwamba tumeyashughulikia, na tutaona ni kwa njia gani tutaweza kusaidiana tukienda mbele. Kwa hivyo kwa hayo machache niseme Mungu awabariki, Mungu awalinde, na tutaendelea kuwa pamoja. Asante sana. Asante. Sivyo? Asante. Salama. Habari yenu? Yep. Sasa. God bless. Asante. Asante. Asante sana. Asante. Haya. Hapa ni maji na panua mpaka sasa ile nyumba inapita, inaingia mpaka ndani ya nyumba. Inaingia mpaka ndani ya nyumba pale. Sasa hii ndio shida inatuletea. Tabu kubwa sana. Nimeona. Asante. Habari yako tena? Asante. Asante. Tunakukaribisha hapa Narok. Hawa ni watu ya Narok, wafanyi biashara, wananchi watukufu wa Kenya. Walikuwa na hamu sana wasikia sauti yako. Hii ni economic stimulus market ambayo serikali imetujengea. Tunashukuru wewe mheshimiwa, wewe
hotuba wananchi wa Narok? Asanteni sana. Hamjambo nyote? Hamjambo tena. Hamjambo. Tusalimiane tu hivi wa asante. Asante sana. Vile chairman wa council amesema siku ya leo tumekuja kutembea eneo hili la Narok tukiwa tumekuja kuangalia miradi ya economic stimulus program ambayo ilianzishwa karibu miaka miwili ambayo iliyopita. Hii miradi tulianzisha kama serikali kama njia ya kustimulate uchumi wetu katika taifa letu la Kenya. Nimeona hapa ya kwamba ujenzi bado unaendelea, lakini pia tumeona ya kwamba hii ujenzi umechukua muda. Na nimesikia ya kwamba kuna shida mbalimbali ambazo zimekumba project hii, na nataka niwahakikishie ya kwamba haya ni mambo ambayo tutaenda kuchunguza tuhakikishe ya kwamba mradi huu umekwisha na ndio wananchi waweze kuingia waanze kufanya biashara zao. Sasa alikuja leo sasa kuja onde hii mradi inaendelea namna gani, yani imefika wapi? Sasa ndio tuko hapo sasa.